Because of time, Nuru na Omosh, utakilisha ambasada Omosh, kidogo tu, kamoja alafu na kwa. Asante sana, Omosh Jakababa, 1 hour. Mimi pia nashukuru mheshimiwa amekuja, sisi mwenye amekuja hapa, huyo ndio mtu wetu. Yes. Mwenye amekuja wapi? Jakaranda. Yeah. Lakini nasema roundi, roundi. Serikali inakuja 2027. Ndio muda kuje kwenu. Ambie mimi nataka kiti fulani. Muambie unaenda. Yetu ni gani? Hiyo ni mara 2027. Kuna mara tulifeli. Wewe ulikuwa na William Samuel Ruto. Ruto aliweka watu wake. Wewe utakuwa nominated MC. Wewe utakuwa nominated MP. Sisi tulikuwa nasema baba Kiel amechukua, tumechukua. Lakini roundi. Roundi, you are very stupid. Roundi, roundi. I'm so sorry. Roundi, tunasema hivi. Siasa 2027 itakuwa different. Kwa nini nasema hivyo? Tumeona na tumedangana ya kutosha. So, president to be, nimesema president to be. Mwenye amekuja kwetu. Lakini, Baba akisema. Wacha nitumie. Baba akisema left. Hata sahi baba sema unataka president. Mimi mwaswana ni nani nikatai. Soso Jakaranda kuna vitu ine. Kuna isimu Jakaranda kuna vitu ine. Kitu ya kwanza, Mungu. Ukitoka kwa Mungu, unakuja kwa Honorable Raila Amolo Odinga. Hizo ni nini? Ya tatu, ukitoka huko unakuja kwa MP wa Embakasi East ambaye anaitwa Babu Owino. Chini hapa Jakaranda kuna president yetu. Si mbona tukuna flag? Tukuna flag yetu. Yes. Ile ikienda chini, hii pia inaenda chini. Sisi pia tukuna president yetu. Sasa vitu ngapi? Ine. Mungu, Raila, Babu na president ya bunge na nchi ya Jakaranda. Asanteni sana. Yes. Yes. Utaongea bwana? Nitaongea kidogo. Mheshimiwa, mimi kwa majina naitwa Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ni bunge Prime Minister Kenya and abroad. Yaani ile kinimeongea hapa hata wazungu huko wanasikia. Na ukisikia Kenya watu watatu wamejitanyika pahali wanaongea mambo ya siasa, hiyo inamaanisha wametoa kwangu. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie. Hapa Jakaranda tumesema vitu za kuheshimu ni vitu hivi. Tuko na God the Son. Babu Owino. Na tuko na God the Holy Spirit, God mwenyewe. Na tuko na president yetu ya bunge la mwanaja Jakaranda. Hiyo ndio kiti yoyote naweza ngangania hapa, lakini hiyo siwezi. Hiyo kiti ya president siwezi ngangania. Kwa hivyo Mr. President to be, kama watu wote nimesema tunaheshimu wameukaribisha hapa, mimi ni nani nikupinga? Na sisi pia Kiswahili, Waswahili walisema mwenye anakuonanga wakati wa shida ni mwenye pia wao unasimama naye wakati wa nini? Wakati wa shida. Kwa hivyo nyinyi pia wakati huu mwanaume anafanyia mazuri hapa, nyinyi pia msimsahau 2027. Nimesema sijasema? Nimesema. Kwa hivyo nimesema hivi. Hapa Jakaranda huyu mheshimiwa amekuja na ameheshimu watu wetu wenye tunaheshimu. Sisi hatuwezi mkataa. Asanteni sana. Yes. Benito akilisha CS. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Patrick oye! Patrick oye! Kwanza kabisa sisi kama wanabunge na wa CS tuko pamoja na ndugu yetu Nuru Okanga na tunaomba Mungu aponye mtoto wake, si ndio? Sisi tutachanga, tuna hospitali, lakini ni Mungu atakuponya, si ndio? Kwa hivyo maombi yetu kwa nani? Nuru Okanga. Alafu Patrick, venye tu Moshi amesema hapa mambo ni maine, si ndio? Alafu CMP tena, ule CMP tena. Ni governor, governor Ray. Babu Owino, Babu Paul Owino. Uyo ndo kampasi yetu, election yetu. Juu ni baba, hapa babu, alafu kuna president, kuna speaker hapa. Na pia, tushidanganyane, pia tukona MCA wetu hapa, naitwa Magoba. Sawa, David Odhiambo Magoba, ni MCA wetu. Alafu mimi kama CS, pia mimi hapa mheshimiwa, mimi ndo majority leader wa bunge. Na bado mimi ndo incoming chairman wa ODM.
Kwa hivyo tunakaribisha bunge la Jacaranda, karibu tena, simama na sisi. Alafu wananchi, mgeni kuja mkaribishwa kwa shangwe, si ndio? Mikofi, makofi ya Patrick. Makofi ya Patrick kwa kisoni, makofi ya Patrick. Makofi ya Patrick Nduru. Sawa, karibu sana. Nashukuru. Nduru. Haya. Bunge oye. Bunge pamoja na Masiyes, pamoja na security yote, masaje na tam, na okay, thank you. Nowadays I'm speaking English, but okay, nilikuwa nasema hivi, masaje ndu wote na wale watu ambao huwa wanakuja kutusaidia hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Amujambo? Hatujambo. Mgeni, amujambo? Uko poa? Niko poa, nashukuru. Okay, mimi ndio naitwa Nurokanga. Na unapoona watu wote kwa bunge la mwananchi Jacaranda tuko na umoja. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mtu asikudanganya ati bunge la mwananchi Jacaranda limegawanyika. Kiangalia wa masaje na tamu wamejipanga. Kiangalia president wetu ambaye anaitwa William Jahom, tumejipanga. Tuko na flag bearer yetu pale juu. On Friday tunaipeleka juu. Monday tunaipeleka juu. Pia sisi tuko na serikali yetu hapa. Wenye Ruta anapandishiwa bendera, ni sisi tunapandishia president wetu. Wenye Ruta hapo na Masiyes, president pia amechagua Masiyes. Uko nayo. Wenye Ruto amechagua ambassador. Ruto ametuma nani hapa? Pia pia president wetu William Jahom amechagua ambassador. Na mimi ndio mmoja wao ambassador wa bunge la mwananchi. Nikisaidiwa na Omoshi, mimi ndio wa kwanza, Omoshi wa pili, Kennedy Songa Songa, usiku wa manane, Kibikimbi, lakini hawako karibu. So sitaenda kwa mambo mingi, tuka hapa kwa mchango ya mtoto wangu, ambao unajua ulielezewa, hapo na shida ya kidney failure, na ni uchungu sana, kidney zote hazifanyi kazi. Lakini kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa maombi yenu, na mchango yenu, ninaamini huyo mtoto atakuwa sawa. Amen. Na ninaamini siku ingine sitachangiwa kwa sababu ya huyo mtoto. Amen. Leo ndio kwa siku ya mwisho na forever, forever, forever. Na akikuwa mkubwa, pia hiyo shida isitokei. Iende na iende na iende na iende milele. Amen. So sisi tunashukuru mwenye amekuja kukuanguka kwa miguu ndio wapi. Mimi nashukuru umekuja. Chochote ambacho utatoa hapa, hiyo ndio mimi nitapokea. Nashukuru. Kuna watu wako na mamilioni lakini wajakuja. Lakini wewe umekuja. Hebe unahitaji hiyo kit ya president. Unajua wewe unataka. Lakini hatujaambiwa. Na Lenyo Mosha amesema hii bunge la mwananchi ni product ya Raila Amolo Odinga. Product ya Raila Amolo Odinga. Baba leo hii akiamuka aseme ni wewe. Mimi Nurokanga nani nikatai? Mimi ni nani? So nilikuambia na hiyo bado nitarudia nikuambia kwa sababu mimi ni mtu napendanga kuambia mtu ili atengeneze njia. Ulisema wewe ni Muluya. Unatoka Vihiga. Kuambia Western tuko na kaunti tano. Huko na kazi. Tembea hizo kaunti zote tano. Uwaweke kwa mkono. Ukitoka nje ukuwe umetengeneza nyumba. Pia hapa mbunge wa hapa ni Babu Owino. Babu Owino angeambia hao masaje usiingie, haukuingia hapa. Hiyo ni ukweli. Hapa huwezi ingia bila ruhusa ya babu. Ukiona umeingia hapa, Babu Owino amepeana authority. Pia mheshimiwa hapa ambaye ni MCA David Odhiambo Magoba amepeana authority. So wewe feel at home. Na 2027 tunakuombea isiwe tu sarakasi. Tunakuombea ukuwe kwa ballot. Pia tuko na maji ya rais ambaye ni huyu kijana yende anakilishanga hapa rais. Hii bunge iko independent. Na kila mtu anatoa maoni yake. Yeye anawakilisha Ruto, sisi tunawakilisha Raila Odinga. Wati watu wa UDA wako na mashambaya sana. Sisi tuko safe. Kiangalia president wetu kifua imejaa. Bodyguard analindwa usiku na mchana. Nikimalizia. Siku moja ukianza rally. Hawa vijana umeona hizi sura. Chukua tano ama sita.
tembea na wao. Hakuna mtu atakuguza. Mtu akitokea hapa inakuwa vitu ngapi? Ukimbie ama upigwe. Na president wetu anatuambianga, mtu akikuja kwa mawe, hata wewe enda na mawe. Akikuja na rungu, rungu ziko hardware. Enda ununue. So hapa tuko sawa na Mungu akubariki. Thank you Mr. Speaker, tunakuheshimu. Maji ya rais karibu. Wanabunge oye. Mimi kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Na mimi nikiona mtoto wetu anaania urais, mimi naunga yeye. Mimi pia mimi Moluya na mimi ninashukuru sana unaweza kufika.